إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تكون للنجاة والفوز بالجنة والزحزاح عن النار لمن نطقها بصدق دون كذب، ويقين دون ريب، وعلم دون جهل، وإخلاص دون شرك. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، خير البرية أقصاها وأدناها، وهو أبر بني الدنيا وأوفاها، وأبدل الخلق رشدًا من ضلالتهم، وثل بالسيف لما عزَّ عزاها، دعانا إلى الإسلام، وجنَّبنا عبادة الأصنام، وسنَّمنا ذروة عزٍّ لا تُرام، ونثر يافوخ الشرك نثرًا ليس له من بعده نظام. فصلوات الله وسلامه عليه ما التأم شعب، وعلى كعب كعب، وألاح في الأفق كوكب، وأقام يذبل وكبكب، وآله وصحبه ومن سلك سبيلهم ما دار نجم في فلك. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن مع المسلمين اثنتان هما الكلام والهدي، فأحسن الكلام كلام الله، ومن أحسن من الله قيلا، ومن أحسن من الله حديثا. وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، لذلك أمرنا أن نقتدي به ونتأسى به، فقال الله: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. فأوصيكم أولاً وأوصي نفسي بتقوى الله، فإنه قد فاز المطيع المتقي، وخسر المذنب الشقي، وهلك العاصي المعتدي. واتقوا يوماً ترجعون فيه إلى الله، ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. بعدكم شكروا الله تبارك وتعالى نكم تكيا رحمنا أمانمت محمد صلى الله عليه وسلم. نووسييني فموجنا كيوسي نفسي أنكم شاء الله تبارك وتعالى، kwani huo ndio wasia Allah ametusia sisi, na wasia huo wameusiwa umma waliokuwa kabla yetu sisi. Walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, kiuhakika tumeshawausia waliopewa kitabu kabla yenu, kwa maana mayahudi na manasara, pamoja na nyinyi kumcha Allah jalla fi'ula. Ndugu Islam, jambo ambalo kwamba sote tunalikubali na maradhi ambayo kwamba sote tunajua tuko nayo, ingawaje bado hatujakuwa tayari kujinasua katika maradhi hayo, hatujakuwa tayari kutafuta tiba ya maradhi hayo. Ni maradhi ambayo kwamba yametapakaa kila mahali, kila sehemu, kwa kila hali, maradhi ya sisi kushindana kwa kumwasi Allah jalla fi'ula. Leo hautampata maskini isipokuwa yofurahika kimwasi mola wake, hautampata tajiri isipokuwa yofurahika kimwasi mola wake, sio kiongozi wala si anayeongozwa,
sio mzazi wala sio mtoto. Kila mmoja ana nafasi yake katika kumaasi Allah jalla fi'ula. Na hili ni jambo ambalo kwamba hakuna yoyote anayolipinga, sote tunalikubali. Lakini pamoja na kuwa tunakubali na tunaendelea kwa hali hiyo hiyo isomridhisha Allah tabaraka wa taala. Wengi wetu tunatembea juu ya ardhi hii hali ya kuwa tumeshafariki. Na kuna wengi waliofariki, lakini tunapowasikia sifa zao, tabia zao walivyokuwa, tunadhania kana kwamba bado wako hai, hawajafariki. Kwa hiyo ni saa hizi sisi turudi nyuma na tubadilike. Na hakuna kitu ambacho kwamba kinaweza kuturudisha nyuma na kutubadilisha isipokuwa vitu viwili. Kama alivyosema Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala, إذا لم يرتدع الإنسان بالموت والقرآن فلو تناطحت الجبال أمام عينيه لن يرتدع. إكيوا mtu hataweza kuingiwa na uoga na kuregret na kurudi nyuma baada ya kukumbushwa na kifo na kusomewa aya katika Qur'an, basi hata majabali yakigongana mbele ya macho yake mtu huyo hatakuwa na uoga. Na hakuna namna ya kupima nafsi zetu kama sisi tuko hai ama tulishakufa hali ya kuwa tunatembea, isipokuwa pale utakapoambiwa kuhusu kifo na maneno ya Allah, ujipime, je, inachangia kwa wewe kubadilika au inachangia kwa wewe kubakia kwa hali ile ile ambayo kwamba uko nayo. Hali za watu saa hizi ni kama alivyosema mshairi, ibadallah, الناس في غفلة والموت يوقظهم وما يفيقون حتى ينفد العمر يشيعون أهاليهم بجمعهم وينظرون إلى ما فيه قد قبروا ويرجعون إلى أحلام غفلتهم كأنهم ما رأوا شيئا ولا نظروا. وجوا الله الناس في غفلة والموت يوقظهم. Watu wako katika ghafla, watu wako katika maasia, na kifo ndicho chenye kuwazindua na kuwaamsha na kuwatoa katika maasia waliokuwa nayo. Lakini wama yafikuna hatta yanfada al-umru, hawapati kuzinduka mpaka pale umri wao unapomalizika. Yushayiuna ahalihim bijam'ihim, wanawasindikiza familia zao kwa mkusanyiko wao kuwapeleka makaburini. Wayandhuruna ila ma fihi kad kubiru, na wanawaangalia wale ambao kwamba wameshazikwa kutokea kitambo. Lakini pamoja na kuwa wanawapeleka wenzao makaburini wakitoka, wanasahau kuwa wao pia kuna siku watapelekwa wasitoke tena. Na pamoja na kuwa wanatizama wale ambao kwamba washazikwa, wanasahau kuna siku wao pia watakuwa ni mtizamo kwa wengine waliokuwa hai na wao wameshafariki. Wayarjiuna ila ahlami ghaflatihim, na wanarudi kwa katika kughafilika kwao na kumaasi Mola wao. Kaannahum ma raau shay'an wala nadharu, kana kwamba hakuna kitu walichokiona wala walichokitizama. Na hii ndio hali imekuwa wasa hizi. Leo tuko katika wakati ambao kwamba mtu yuweza fanya bidii kumpeleka maiti msikitini aswaliwe, lakini yeye aliyokuwa na uhai yuko tayari kuswali swala ya faradhi. Leo tuko katika wakati ambao kwamba mtu yuweza fanya bidii kufanya kila namna maiti akafiniwe, lakini utampata huyu anayelipa watu wamkafini maiti, yeye hajajiandaa kukafiniwa. Mwingine atachimba kaburi mwenzake azikwe, lakini yeye hajaandaa kwa nyumba ambayo kwamba sawa, umeijenga ama hujaijenga, lazima utaishi ndani yake, nao ni kaburi. Nyumba ambayo kwamba hatujui ni nani atakayemtangulia mwenzake kuingia, pamoja na kuwa duniani tunajua ni nani aliyomtangulia mwenzake kuzaliwa na kuishi katika dunia hii. Manaasha mata
ومن مات فات، وكل من عاش فلا بد من الموت، وكل ما هو آت فهو قريب، إن في السماء لخبرة وفي الأرض لعبرة، آيات محكمات ومطر ونبات وليل ذاج، ما لي أرى الناس يذهبون ولا يرجعون، أرضوا فأقاموا أم تركوا فناموا، يا معشر المسلمين أين ثمود وعاد، أين الآباء والأجداد، أين فراعنة الشداد، كلهم ذاقوا المنية وأتتهم الحتفة، ويوما ما ستأتي إلينا المنية. وكو أبي وزازي ويتو تلشوزيكا، وكو أبي وتوتو ويتو، وكو أبي ندوغيزيتو، وكو أبي مرافكيزيتو، هاو ووتي تشوزيكا. لكن كونيني سيسي أتوجي أكوا مزنغتيو، أتوجي أبتا مزنغتيو. بالأمس كانوا مثلنا وغدا بالأمس كانوا مثلنا وغدا سنكون مثلهم. Jana walikuwa kama sisi, wanatembea, wanajivinjari, wanaishi. Leo tumeshawazika na sisi kesho tutakuwa kama wao. Kwa hiyo lazima tupate khibra. Ndio kaona hakuna wasia mzuri Jibril aliyompatia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama wasia alipomwambia, ya Muhammad, ish ma shi'ta fa innaka mayitun wa ahbib man shi'ta fa innaka mufariquh واعمل ما شئت فإنك مجزي به، واعلم أن شرف المؤمن قيامه بالليل وعزه استغناؤه عن الغيظ. وصية مزور أمبو قام بمبي ومتوم بورا محمد صلى الله عليه وسلم. فأمين الوحي من في الأرض، فأمين الوحي من في السماء يوصي إلى أمين الوحي من في الأرض. مؤمني فو وحي بنقوني أنا مبتي وصية مؤمني فو وحي أرضيني. Nakumwambia ya Muhammad, ish ma shi'ta fa innaka mayitun. Na haya maneno alitangulia Allah kumwambia Mtume Muhammad, innaka mayitun wa innahum mayitun. Ishi utakavyoishi, lakini jua wewe ni maiti, utakufa. Na pale mtu anapofikiria kwamba yeye atafariki, hawezi ona raha ya hii dunia. Wewe neemeka utakavyoneemeka, lakini ikiwa utafikiria mimi nitakufa, hakuna kitu chochote cha furaha utakayokipata. Viongozi wote wakifikiria kwamba watakufa, hakuna furaha watapata kwa uongozi wao. Tajiri yoyote akifikiria atakufa, hakuna furaha atakayopata kwa utajiri wake. Na lao ingekuwa mtu yaketi hai, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam angepata uhai. Dunia ambayo kwamba ikumruhusu mtume bora kupata uhai wa milele, basi sehemu hiyo ni duni kabisa, na wewe usitarajie uhai wa milele. Allah tabaraka wa ta'ala anaelezea katika Qur'an, wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld afa imitta fa humul khalidun. Atukumjalia mtu yote kabla yako kuishi milele, hivi wewe ukifariki wao ndio utapata maisha milele. Walau kanat ad-dunya tadumu li ahliha la kana rasulullah hayyan wa baqiya. Na lau ingekuwa dunia inadumu kwa mtu anayeishi, basi leo mtume sallallahu alayhi wasallam angekuwa hai na amebakia. Sasa vijana wasihurike kwa ujana wao. Matajiri wasilaghaike kwa mali yao. Viongozi wasighafilike kwa uongozi wao. Lau ingekuwa uongozi unadumu kwa mtu, basi hakuna yoyote kiongozi wa sasa angekuwa na uongozi. Kwa sababu ungedumu kwa wale waliotangulia. Na maadamu imekosa kudumu kwa wale, ikaja kwako na pia itaondoka kwako, itaenda kwa mwingine. Sasa ni lazima kila mmoja ajiandae, usighafilike na maisha uliopewa. Bila shaka saa hii utasema nimeishi miaka 50 ni mingi. Ikiwa ushaishi utasema ni mingi, lakini ujue umebakisha miaka mingapi baadaye. Ndio Luqmanul Hakim anamwambia mtoto wake, ya bunayya mundu an dakhalta ad-dunya istadbarta ad-dunya wastaqbalta al-akhirah. E mtoto wangu, kutokea uingie duniani umeipatia kishogo dunia na unaielekea akhirah. Kwa hiyo ni lazima kila wakati mtu afikirie kwamba atafariki. Na wanasema Hasan al-Basri rahimahullah ta'ala, fadajja al-mautu ad-dunya wa lam yatruk lidhi lubbin fiha faraha wa ma alzama 'abdun qalbahu dhikra al-maut illa saghrat ad-dunya 'alayhi. Dunia imetia mzozo, mauti imetia mzozo kwa watu, imewakosesha watu amani. Na kila mwenye akili akifikiria kufa, basi apati raha yoyote iliyoko katika duniani.
ndio ukaona Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema akthiru min dhikri hadhi min ladhat, hii inavunja utamu wote. Kithirisheni kukumbuka kifo. Kila mtu anapokithirisha kukumbuka kitu hichi, bila shaka atarudi nyuma, isipokuwa yeye ikiwa moyo wake umekufa kabla yeye kuvishwa kafani, utamtajia kila mara na wala hatarudi nyuma wala hatabadilika. Angalieni maisha utakaoishi kwa furaha yote, lakini ukikumbuka kila wakati mwisho nitakufa na utarudi kwa Allah utahesabiwa, utabadilika. Allah anawaelezea watu waovu katika Qur'an, anasema faraita imma ta'nahum sinin thumma ja'ahum ma kanu yu'adun ma aghna 'anhum ma kanu yumatta'un. Hivi mnaonaje tukiwastarehesha tukawapumbaza miaka na mikaka, lakini mwisho thumma ja'ahum ma kanu yu'adun, kisha itawakujia wao yale waliokuwa wanaahidiwa, na miongoni mwa yale tulioahidiwa ni kuwa tutakufa sisi. Kullu nafsin dha'iqatul maut thumma ilayna turja'u, kila nafsi itaonja kifo kisha kwetu sisi mutarudishwa. Ndio kaona anaifariki tunasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, siwa inna ilayhi dhahibun wa inna ilayhi raji'un. Tunarudi kule ambako kwamba ni asili yetu, tumetoka huko ndio tutarudi huko huko, hiyo ndo asili, lazima turudi huko. Lakini mwisho haya mapumbazo waliopata hao waliopumbaa katika dunia imewasaidia nini? Maghna anhum ma kanu yumtaun, hakuna kitumbo kwamba imetusaidia. Kwa hiyo lazima tujue sisi tuishi katika dunia hii, lakini ni lazima tutafariki, lazima tutaondoka, na kule tutakapoenda lazima tutahesabiwa. Leo kila mmoja yuenda mbio, ameghafilika, ila mmoja ameghafilika. Sote tukimbilia kuijenga dunia ambayo kwamba tudhania tunaishi milele juu ya dunia hii, lakini tutaondoka. Atabnuna bikulli ri'in ayatan ta'bathun wa tattakhidhuna masani'a la'allakum takhludun wa idha batashtum batashtum jabbarin. Ile nyumba ambayo kwamba tunao hakika tutaishi ndani yake, tumeghafilika kuijenga. Lakini ile nyumba ambayo kwamba hatuna uhakika kwamba tukiijenga tutamaliza tuishi ndani yake, tunaenda mbio kuijenga. Ile nyumba ambayo kwamba tuna uhakika tutaishi peke yetu ndani yake, hatuendi mbio kuijenga. Lakini ile nyumba ambayo kwamba tukiijenga guarantee lazima tuishi na watu tunaowapenda, watu wetu, hiyo ndo tunakimbilia kuijenga. Subhana malik al-Quddus. Tadhakkar fi mashibika wal ma'abi wa dafnika ba'da 'izzika fi at-turab idha udkhilat wa anta fihi taqum fihi ila yawm al-hisab wa fi awsal jismika hina tabqa muqatta'atan mumazzaqat al-ihab talliq hadhihi ad-dunya thalathan wa badir qabla mawtika bil matab yunadi fi sabihati kulli yawm liddu lil maut wa ibnu lil hisab. Tukumbuke katika sisi tukiendelea kuishi maisha marefu tunazeeka, na watu katika dunia hii wanakataa jambo moja na wanakataa jambo la pili, wakati haya mambo yako tofauti. Yani mtu anakataa kufa yotaka maisha marefu, na mtu huyo huyo anayetaka maisha marefu hataki kuzeeka. Wakati ukiishi maisha marefu lazima uzeeke, na wakati ukataa kuzeeka lazima ukufe. Sasa hataki kuzeeka, lakini hapo hapo yotaka maisha marefu. Haya ni vitu vile ambavyo kwamba viwezekani. Kwa hiyo lazima tukumbuke hapo ukipewa maisha marefu utazeeka, na aliyokuwa mzee ana raha ya mali yake wala ana raha na starehe yoyote ya dunia. Na mimi mara nyingi nawaambia vijana, tukiangalia kiuhalisia utapata vijana ni wengi kushinda wazee. Vijana ni wengi kushinda wazee. Kwa nini vijana ni wengi kushinda wazee? Kwa sababu vijana hawazeeki. Ndio maana wazee ni wachache, vijana ni wengi. Ingekuwa vijana wanazeeka, wazee wangekuwa wengi. Lakini kwa sababu vijana hatuzeeki, ndio maana wazee wamekuwa kidogo, wamebahatika kufika kule 60 70. Lakini wengi wetu tutafariki tukiwa vijana. Na lazima tukumbuke haya. Wa kam min yawmin tala'at shamsuhu wa anta ghaibu
وكم من ظلام أسبل ستره وأنت في المعاصي وعجائب، وكم من صحيفة قد ملأتها بالذنوب والملك كاتب، وكم أنذرك الموت يأخذ أقرانك وأنت لاه ولاعب. نسكن غابي جوا لنا توكا لكزاما لنا شوموزا لكزاما نسيسي تمغفليك كلام موجو يندنبيو كو دنيا دنيا تو. Na ni mara ngapi Allah ametustiri na giza lake, waja'alna al-layla libasa, lakini tukatumia giza la Allah mimi na wewe kumasi Allah tabarak wa ta'ala. Na ni nyaraka ngapi ambazo kwamba tumezijaza kwa madhambi, na wanaotuandikia madhambi ni malaika, hata kuongezea baya ulilokuwa nalo wala hata kupunguzia zuri ulilokuwa nalo. Wala hakuna siku wino wa kalamu yake itamalizika, wala nyaraka alizokuwa amepewa zitakuisha. Kila siku yotuandikia. Na nyaraka ngapi zimejazwa kwa kuandikwa maovu yetu tunayofanya. Lakini ni wangapi tuliowazika ambao kwamba ni rika letu. Na sisi tunapotoa onyo lakini bado hatutaki kubadilika. Hatutaki kabisa. Tuko vile vile. Wao waliokuwa kule wanatamani wapewe muda ili waje warekebishe mengi maovu waliokuwa nao na wazidishe machache mazuri waliyofanya. Lakini fursa hiyo na chansi hiyo hawapewi, na sisi tuliokuwa na chansi hiyo tunachezewa muda wetu. Bado tunarundika na tunaongeza madhambi, na bado tuko wazito katika kumtii Mola wetu Allah tabaraka wa taala. Fakam anasema mshairi, فكم من فتى أصبح وأمسى ضاحكا وأكفانه تنسج وهو لا يدري، وكم من صغار ترجى طول عمره وقد أدخلت أجسامهم ظلمة القبر، وكم من عروس زينوها لزوجها وقد قبضت أرواحهم ليلة القدر، وكم من صحيح مات من غير علة، وكم من سقيم عاش حينا من الدهر، فمن عاش ألفا أو ألفين فلا بد من يوم يسير إلى القبر. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم والبر الكريم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سيكو من غير موسيكو هارون الرشيد بنى قصره مشيد أمجينغا جنبالاك زوري كيو مردادي نكيو استادي نكيو مهيري أكفانيا شيري سيكو أفنغوزي ويو نيومبا واتو وكفرهيكا إكاو أنا وإيتا واتو نكو أمبييني نيامبييني كسورو ينيومبا يانغو هي نليو يجينغا بزوري. Watu wakaiona nyumba nzuri, hakuna mtu anamwambia kasoro. Lakini Abu al-Atahiya rahimahullah ta'ala akaja akamwambia, nyumba yako iko na kasoro mbili, nyumba hii uliyojenga vizuri iko na kasoro mbili. Kwanza sahibuhu sayamut, yule mwenye hii nyumba lazima atafariki, mwenye hii nyumba lazima atafariki. Alafu kitu cha pili, hii nyumba yenyewe sayakhrub, nyumba itakuja kuharibika na itakuja kuwa gofu. Haya maneno yalimtouch sana na yakamwathiri sana Harun al-Rashid. Akamwambia, nipatie wasia ewe Abu al-Atahiya. Akamjibu akamwambia, ish ma bada laka salima fi dhilli shahiqati al-qusuri yus'a alayka bima aratta lada ar-rawahi aw al-bukuri fa idha an-nufus taqaqahat في حشرجة الصدور هناك تعلم موقنا ما كنت إلا في غروري. إيشي ونبوتاكا كو سلاما ناماني إكويني كيونغوزي هداري چوچوتو نچوتاكا ينتكليزا وصبوي نجيوني وامريشا تواتو نتكليزا لكني بيندي روياكو يتفيكا كووني وتتوليوا هابون دو تجوا كو يقيني مايشة لكو ونايشة نمايشة ودنغانيفو هيا نرا. Kwa lazima kitu hichi tukumbuke na tujue ya kuwa satankulu kalmanaya min diyarik wa yubdilu karada daran bidarik wa tatruku ma anaita bihi zamanan wa tunkalu min ghinaka ila iftikarik
وفي عينيك دود المقابر يرعى وعين غيرك ترعى من ديارك. كيف كتكوتشكوا كتكوندوشا نكتكتوكو مايشا مزوري كوبيليكي سيمو مبو كومبا نينيومبا يتجيري نمسكيني سيمو مبو كومبا يتفوتشي بينا كيونغوزي ناني ونغوزو ووتي تكو ساوا سيمو يو هكونا تفوتي. Na wewe unazikwa, wanaokuzika wanaangalia mali uliyoiacha wataigawanya vipi. Na hapo unapotiwa wadudu wanaangalia steki leo imeletwa tu ile vipi. Kila mmoja yuangalia atakula wapi. Huyo atakula mwili wako na yule atakula mali yako. Hii ndio walisia. Kwa hiyo tusighafilike kwa njia yoyote. Tunaendelea kufanya mambo yetu ujali. Uenda jambo lako baya au zuri unalifanya mimi sijui, lakini fahamuni yule atakayetuhukumu hakuna kitu asichojua, kila kitu yajua. Sasa sisi tusibidiishe kuwa wazuri mbele ya mtizamo wa watu, lakini mbele ya Allah tuwaovu. Tusijibidiishe mbele ya Allah tupate ujasiri wa kumaasi, lakini mbele ya watu tunaona haya kumaasi Allah. Tujue tutakufa na tutarudi kwa Allah tuisabiwe. Tusigurike kwenda mbio kukusanya mali, sababu mwisho tutapelekwa kaburini. Ndio kaona Allah sema alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Tumelaghaiwa, tumeghafilika kukithirisha mali, mali mpaka tunakeuka mipaka ya Allah tabaraka wa taala. Mwisho tunayazuru makaburi. Namaliza na mashairi haya. Anasema mshairi, mali kulli nnasi malu lam ya'ud linnasi balu yaknizuna almala hubba هل يطيل العمر مال أو مضوا للقبر يوما هل يرافقهم ريال أو إذا صانوه كنزا هل لدار الخلد نال هذه الدنيا مرور وانقضاء وارتحال لن يظل المرء فيها ليس في الدنيا مآل إن يعش فيها سنين سوف تغشاه الرمال إن أطال الله عمرا إن في العقبى زوال ليس تخويفا ولكن ذاك للإنسان حال فاغتنم دنياك خيرا فالبقى فيها محال. أسا مال كل الناس مال لم يعد للناس بال. واتو كنيني وملغيك ومغفليك كنا متو يتي مناني على رامبيو كلا موجه ويندك ولاك جنب ولاك tumesahau tujaletwa hapa duniani ili tujenge dunia. Tumeletwa hapa duniani ili tupande kitu tutakachokivuna siku ya akhira ya hisabu. Fadunya mamarrun wal akhiratu makarrun faman zaraa khairan fayushaku an yahsuda raghbatan waman zaraa sharran fayushaku an yahsuda nadamatan wal jazaa'u min jinsi al amal. Dunia tupita, kituo maalum ambako tutaketi milele ni akhira. Na yote atakayepanda mazuri atavuna furaha siku ya kiyama, lakini yoyote atakayepanda mabaya atavuna majuto siku ya kiyama. Watu wanakusanya mali na wanaipenda kwa wingi, na hii mali ndio imewaghafilisha wengi. Vijana wengi wameingia katika kamari kwa sababu ya mali. Watu wengi wameingia katika riba kwa sababu ya mali. Watu wengi wamewadhulumu wengine mali zao kwa sababu watakao mali. Watu wengi wameograbia wengine mashamba yao kwa sababu watakao mali. Lakini mwisho wa kuisha yote tulayofanya Allah atatuhisabu. Huenda hapa duniani akaghafilika, hata wewe uliyofanya mwezi uliopita utakuwa umeyasahau. Lakini mbele ya Allah, la yadhillu rabbi wala yansa. Hakuna kitu kinasahaulika wala Allah ghafiliki wala achanganyikiwi. Itarudi kila kitu tutakipata vile tulivyofanya. Yauma tajidu ma amilat kullu nafsin min khairin muhdara wa ma amilat min su tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida wa yuhadhdhirukum Allahu nafsuhu wallahu raufun bil ibad. Sasa nasema mshairi, je, mali tunaoendea mbio sana inaweza kutuongezea muda wa kuishi duniani? Hal yutilu al-umra malu? Hii mali tunaenda mbio sana. Je, pale tunayorundika tunaiwekeza inakuwa nyingi, hii mali itasubiana na sisi ndani ya kaburi? Au idha sanuhu kanzan hal lidari alkhuldinalu? Au tukihifadhi mali tunaweza itumia mali hii tena kununua pepo ya Allah tabaraka wa taala?
Hii dunia tunaishi ni lazima tutaondoka. Wewe unamwagia mwenzako mchanga baada ya kufariki, kuna siku utamwagia mchanga na wewe. Na kitu ambacho kwamba haiwezekani. Wanasema wenye hekima, dawamul hali minal muhali. Dawamul hali minal muhali. Yaani kudumu hali moja ni kitu siwezekana. Kama vile ukiwa mzima unakuwa mgonjwa, kama vile ukiwa mtoto unazeeka, na hivyo hivyo ukiwa na uhai unakufa. Ni hivyo, dawamul hali minal muhali. Kwa hiyo lazima sisi tutaondoka hapa duniani. Faghtanim dunyaka khairan falbaqa fiha muhal. Basi faidika na dunia yako kwa kuchuma mazuri, kwa sababu kubakia milele juu ya dunia hii ni kitu kisichokuwa kisichowezekana, impossible. Aina alhabibu alladhi kana wa intaqal, aina kathiru almali wa tawilu alamal, ama khala kullum fi lahdihi ma'a alamal, أين من تنعم في قصره أليس في قبره نزل فاعتبروا يا أولي الأبصار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية سائر الصحابة أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ثبتنا بالقول الثابت في حياة الدنيا في الآخرة. ربنا أوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا، وأن نعمل صالحا ترضاه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين، وأصلح لنا في ذرياتنا إنا تبنا إليك وإنا من المسلمين. اللهم ارزقنا توبة نصوحة قبل الموت، وحسن الختام عند الموت، ونطق الشهادة في الموت، وقول الثابت بعد الموت. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات. لا إله إلا الله الواحد القهار، رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار. اللهم لا تأخذنا إليك إلا وأنت راض عنا. اللهم لا تأخذنا إليك إلا وأنت راض عنا. اللهم لا تأخذنا إليك إلا وأنت راض عنا. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.